dunia ina aina mbili za watu. Kuna watu wa kawaida na kuna watu wa Mungu. Au wana na watu wa kawaida. Niseme msingi wa aina zote mbili za watu ni Mungu. Kwa sababu hakuna mwanadamu aliyeumbwa kutokana na kwingineko isipokuwa wote tumetoka kwa Mungu. Lakini baada ya sisi wote kutoka kwa Mungu, kuna maamuzi fulani unafanya katika maisha yanayokufanya unafanyika mwana ama unapaki kwa mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana 1 kuanzia mstari wa 11 na 12. Biblia inazungumzia kuhusu aina hizo mbili za watu. Kabla ya kuja kwa Yesu, watu walikuwa kimoja tu. Lakini baada ya Yesu kuja duniani, tukapewa nafasi ya kuamua tunafanyika wana ama tunapaki kwa watu wa kawaida. Biblia inasema hapo alikuja kwa walio wake. Alikuja kwa kina nani? Kwa hiyo hawa watu walikuwa wanani bado? Wa Mungu. Watu wa kawaida ni watu wa Mungu. Na pia wale wamempokea Yesu ni watu wa Mungu, ijapokuwa wamepewa nafasi nyingine ya kufanyika wana. Inasema alikuja kwa walio wake. Walio wake hawakumpokea. Lakini inasema lakini baadhi yao wakampokea, na wale waliompokea akawapa uwezo wa kufanyika wana. Kwa hiyo mtu ni mtu wa kawaida ndiye anafanyika mwana wa Mungu baada ya kupokea Yesu. Na ukishapokea Yesu haikamiliki tu hivyo, kwa maana umempokea, pia Yesu anakupa uwezo wa kufanyika. Sema kufanyika. Nitarudia kuwauliza mseme, sema kufanyika. Si unasikia neno hilo kufanyika ni process? Ni kama kubadilisha kitu. Ni kama kubadilisha udongo uwe tofali. Unafanya udongo unakuwa tofali. Na ndivyo ilivyo, ni mtu wa kawaida. Hata mchawi au mtu mbaya ana nafasi ya kumkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yake, na kwa njia hiyo Yesu atamfanya mwana. Kwa hiyo hata kama haujafanya makosa, kama haujampokea Yesu, haujafanyika mwana. Hapo ndio kuna tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna aina mbili ya watu. Kuna watu wa kawaida na kuna wale wamempokea Yesu, wamefanyika wana. Watu hao mitazamo yao ya maisha si sawa. Ndio maana wewe umekaa hapa ukingojea Yesu akuponye. Yuko mwingine hataamini kwamba Yesu ataponya. Ako kwenye hospitali amepanga laini. Mwingine hako kwa mganga amepanga laini. Lakini wewe una ugonjwa ulio sawa. Wewe ni malaria au unaumwa na mgongo? Pia yeye anaumwa na mgongo kama wewe tu. Lakini yeye kwa sababu hajamkubali Yesu yuko pale. Wewe umemkubali Yesu, unaamini hapa utapata suluhu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni vigumu kuhudumia watu ambao hawajampokea Yesu kwa njia hii. Maana watu ambao hawajampokea Yesu hata waamini katika miujiza. Wewe mchawi hakikusumbua, unasema nitakwenda kwa madhabahu ya Bwana. Yule mwingine akitimuliwa na mchawi, sasa hivi atakuwa kwa mganga apewe kitu cha kumprotect. Wewe unajua protection yako iko mbinguni. Mtu ambaye amempokea Yesu anajua kwamba kila shida Yesu anaweza. Maana akili yako inajua hakuna kinachomshinda Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa hiyo ndio tofauti kati ya watu wa kawaida. Unaweza kuwa umezaliwa kwenye familia na wengine wote ni watu wa kawaida. Wewe peke yako ndio umempokea Yesu.
au wewe peke yako ndio umeamua kumfuata Yesu, au wewe peke yako ndio umeamua. Watu wengine wananiuliza, hasa unatuwekea mkono tu hivi tutapona? Hakuna kitu kingine utafanya ukishapokea, ukiingia kwenye njia hii, approach yako ya maisha inakuwa tofauti. Magonjwa yanaondoka kwa njia tofauti na wale watu wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa kawaida wakati achashika mimba anajua kuna mbinu za kisayansi zinaweza msaidia. Wewe na ubumbafu wote unaamini mtu akikwekea mkono utapata mtoto. Ndio maana masuala ya msalaba ni ubumbafu kwa wana filosofia, lakini kwetu tunaookoka ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Ni nguvu, it's power. Tumekaa hapa, hii sio jamii ya bumbafu, ni jamii ya haina nyingine ya watu ambao wamefanyika wana. Haleluya. Ati umekuja na certificate hapa tukuombea upate kazi, bale nje wanajua wewe ni bumbafu. Ungekuwa umeapply mahali, unapanga laini, unangojea uitwe. Lakini kwa sababu njia yako ya maisha ni tofauti, ndio maana uko hapa. Una tatizo la ndoa, unangojea pastor akuombee mke wako arudi au mume wako aokoke. Lakini mwingine anajua njia kamili ni kutafuta counselor, ni kutafuta njia fulani. Kwa hiyo yule mwingine ambaye anaamini katika ile njia, akikuangalia hapa anaona wewe ni pumbafu. Pia wewe ambaye unaamini katika miujiza, ukimwangalia unamhurumia. Kuna watu hata kwa familia ukimwambia unakwenda kuponywa na kuambia ni kitu kidogo, ungeenda hospitali. Ekuwa bali chara. Ati unaumwa na kichwa, wewe tayari umesense hiyo ni roho ya kusimu. Yeye anashindwa. Ukiambia mtu, hata mimi kwa nyumba nasema leo nasikia kama ni kichwa kinaniuma. Ukikaa na mtu wa kawaida anakuambia wacha nikuletee, ama anakuambia wewe chukua malaria tabs ukunywe, hiyo ni malaria inaanzanga hivyo. Lakini wewe ndani umesense unasema maana kuna roho wa Mungu ndani yako anakuambia hicho kichwa akikuwa kinakuuma mpaka usiku wa leo ulipoota nyoka ndio kilianza. Kwa hiyo wewe umeconnect, unajua ni spiritual, yeye anafikiri ni natural. Natural people ndio Biblia inaita carnal people, ambao wanafikiria kikawaida. Wewe ni mtu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini Mungu akamtuma Yesu kwa ajili yetu? Si kwamba hatuokoe tu, lakini pia atusaidie kwa kutuondolea uoga wa mauti. Bwana Yesu asifiwe.